Young Africans kwa misimu miwili mfululizo, msimu jana makocha watatu, msimu huu tayari wawili wameondoka na aliletwa Pep Mullin na mpaka sasa yuko pale. Inaonekana pia ni makocha watatu tena. Shida ni nini? Kuna nini ndani ya Young Africans mpaka misimu miwili makocha sita? Sivyo bahati bwana. Baadhi ya watu wanachukia unapoambia ukweli, lakini duniani kote ndio iko hivyo. Real Madrid wenyewe kuna wakati sajili zinafeli, appointment za makocha wanakosea. Unaona walimchukua Xabi Alonso. Ni kocha mzuri huko alikuwa Bayer Leverkusen, lakini he was not a good choice kwa Real Madrid kwa wakati ule. Kwa hiyo nao walikuja kugundua huyu kumanage wachezaji wa hapa na egos walizonazo, huyu hatoshi. Hata wale walioko sasa hivi Arbeloa bado hatoshi. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema watu wanatakiwa wajifunze kukubali ukweli. Timu ikifanya vizuri unamsifu mtu anayerecruit wachezaji, makocha, engineers. Timu ikifanya vibaya ni yeye pia lazima atajwe, kwa sababu yeye ndo anaidhinisha sajili za wachezaji na appointment za makocha. Kwa hiyo mimi kwangu nakwambia sio kawaida kwenye msimu mmoja timu inakuwa mabingwa, ina wachezaji wazuri, lakini makocha ingia toka. Huwezi kuniaminisha kwamba mimi hapo hakuna tatizo. Ndio maana nikasema sio dhambi, kwa sababu duniani kote hicho ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kukosea kufanya recruitment either ya makocha au wachezaji. Lakini haijustify eti sisi tusiseme wewe tukiona unakosea. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwangu mimi ninaamini Young Africans kama kuna sehemu wanakwama bado ni kwenye technical bench yao. Misimu miwili mfululizo nyinyi mwezi kwa mnaleta kocha mara anaondoka mara nini. Si kila kocha anayekuja pale labda uwezo wake mdogo, wengine labda ndio hivyo anapata ofa nyingine na nini. Lakini lazima tukubaliane timu yote inajengwa vizuri ikishakaa na mwalimu kwa muda mrefu kidogo. Kwani Yanga ya Nabi si walikaa naye kwa muda kidogo? Yes. Ndio maana mimi siku moja nilisema wakati mwingine mimi nafikiri Yanga wanaleta makocha ambao sio daraja lile. Yaani unajua shida iliyopo, klabu yenu inaweza ikaanza chini hivi. Kadri inavyopanda klabu yenu kuwa bora, kuna wakati mnahitaji kuwa na mwalimu wa kiwango kile sasa. Sio yule mtoka naye chini huko. Leo hii mimi niliwahi kusema Yanga walipokuwa na Nabi walifanya makosa kuleta makocha baada ya Nabi, angalau kwa Gamondi. Kwa sababu gani? Nabi hakuwa na jina hivyo kama alivyokuja Yanga. Yanga alivyokuja Nabi ndio jina likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo standard ya Yanga aliyokuta Nabi na standard ambayo Nabi aliacha Yanga, yani Nabi sasa anaondoka Yanga, standard ya timu ilikuwa ishakuwa kubwa. Kwa pale demand ya kocha wanahitaji kocha mkubwa. Ndio maana kuna msimu Real Madrid waliangalia makocha wakaona hapa turudi tu kwa Carlo Ancelotti. Real Madrid inahitaji kocha standard hizi. Wakamtoa Ancelotti Everton wakamrudisha Real Madrid. Sio kwamba duniani hakukuwa na makocha, walikuwepo, lakini mnaangalia klabu standard ilizoseti. Tunahitaji kuwa na kocha wa daraja hili kwa sasa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa Young Africans that's a mistake number 1. Wanaleta makocha ambao mimi sifikiri kama wanafiti. Kwa sababu Yanga kushinda ubingwa wa ligi sio story. Ndio maana wanajeuri leo hii wanafukuza kocha katikati ya msimu. Kwa sababu kushinda ligi wana uhakika kwa quality walionayo wanaweza kushinda ligi. Lakini makocha kwenye mechi za kimataifa bado wanaona wana struggle. Yanga wao kiletwa sio kwa ajili ya kushinda ligi tu, lazima uwa guarantee Champions League utafanya kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye appointment ya makocha kuna shida. La pili, wachezaji. Sio kwa ubaya, lakini hebu angalia standard ya wachezaji ambao Yanga wanao sasa hivi. Wanaoanza sana sana wanaotokea benchi. Halafu iangalie na Yanga misimu mitatu miwili iliyopita. Angalia kundi la wachezaji waliokuwa nao, afu niambie leo hii nani anapenya kwenye kikosi cha Yanga cha miaka hiyo. Yanga pale ilikuwa na Juma Shaban. Sasa hivi na Yaokwasi safi. Yanga ile ilikuwa na Lomalisa. Sasa hivi na Mohamed Hussein. That's a good sign. Yanga ile ilikuwa na Nikibangala. Leo na Damaro Kamara. Bado kwangu mimi Damaro Kamara ataisaidia Yanga kwenye mashindano ya ndani. Mashindano ya nje bado Yanga wanatakiwa ku-upgrade level. Yanga ile iko na Fisto Maele. Basi sawa, huwezi kumpata kama Maele. Dube, safi, ni usajili mzuri. Leo hii unawezaji kama kina Emmanuel Mwanengo, sio kina Buba, umesajili kina Balakonte, kina Dumbia, kina Boyelo alikuja kwa mkopo. Mimi sikatai wewe ulikuja uliwaleta ukiwa na matarajio atafanya vizuri.
Sasa wamekuja wamepwaya, unagundua quality yao imeshindwa kumatch na demand ya klabu kwa sasa. Kwa nini sasa tusiseme ulikosea kusajili? Tunakubali kuna nyakati umefanya vizuri, lakini istafsirike ukimkosoa Yanga basi huyu jamaa atakuwa katumwa anamchukia engineer. Haiwezekani. Lazima kuna wakati timu inapo struggle tuseme shida iko sehemu fulani. Na ndio ilivyo. Taasisi siku zote ikifanya vizuri anaimbwa top wa ile taasisi. The same timu taasisi ikionekana inaanza kushake, lazima watu warudi kwenye taasisi waseme tu kiongozi kuna sehemu kuna shida, si ndio? Ndio maana nikasema mimi nilichagua tu kusema ukweli, yani kuna vitu ambavyo Young Africans ukiangalia na mahitaji ya klabu yalikofika. Sasa hivi mahitaji ya Yanga yanahitaji kwenye klabu uwe na kina Pacome 3, 4, 5. Yaani asiwe Pacome tu akiumwa timu inasafa. Max akiumwa timu inasafa. Dube akiumwa timu inasafa. Hawezi kuwa hivyo. Lazima uwe na timu complete ambayo akikosekana mtu bado kuna mtu. Ndio maana mimi naweza kusema miaka 2, 3, 4 iliyopita Yanga walikuwa na timu bora zaidi ya hii, kwa sababu upana wa kikosi ulikuwa una reflect na mabadiliko yanayotokea kwenye timu. Imagine Yanga iliwahi kuwa na Aziz Ki. Aziz Ki alishindwa kuperform msimu wa kwanza, ameletwa ule kufanya vizuri sana. Timu ilikuwa na Faisal Salum. Watu wao walikuwa wana stress. Timu ilikuja kuwa na Aziz Ki na Pacome. Watu wao walikuwa wana stress. Timu sasa hivi leo hii muondoe pale Yanga Pacome, Maxi, Dube, Abuya. Kule mbele niambie nani anafunga? Bro, we have to accept ukweli ndio ulivyo. Young Africans kwenye sajili kwenye hii miaka 2 madirisha yao makubwa hawajapata sajili nzuri. Yaani wachezaji wanakuja wana flop, wanakuja wana flop. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie changamoto iko wapi. Lakini uhalisia ni kwamba Yanga iliko sasa hivi sio Yanga ya miaka 3, 4 iliyopita. Yanga sasa hivi ishafika huko. Yaani demand inawalazimu wawe na kocha bora wa daraja fulani, wawe na wachezaji bora wa daraja fulani. Leo hii kwenye timu watakuwa na Yanga ilipofika ubora wake sasa hivi, kwenye timu yao watakuwa na Pacome 3, 4, 5. Yaani ile timu Pacome asija akaonekana ndio kila kitu. Anatakiwa kuwa na watu wengine ambao wana uwezo wa kudeliver. Sasa uwezi kwenda kwenye mechi unaenda kucompete na Ali sijui Mamelodi, unae Pacome tu ndo unasema huyu ndo anaweza kuamua mechi yani kabisa na ukikaa. Hapana, utakuwa na wachezaji wa namna ile wengi. Ndio maana kuna mechi ukienda hizi klabu kama Ali, Mamelodi, sio tu goalkeeper Ronald Williams ndio mzuri au sio bila Shalulile, kuna Ikram Reyners, kuna Tabo Mokoena, kuna Maseo Ayende. Yaani unaona kuna Koliso Mudau, Suki na Leon. Unaona wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua mechi. Hasa una timu ambayo kwa daraja la ushindani Yanga alofika sasa hivi, atakuwa kwa wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kukompiti nje. Yanga ligi amesha dominate. Yaani Yanga kuchukua ligi mara 3 mara 4 mfululizo, tayari amesha kuonyesha kwamba ligi ya Tanzania amedominate. Lakini timu ligi ya mabingwa inaisha makundi. Maana unaona hii timu sasa inatakiwa kufanywa maboresho. Na maboresho ni kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye wachezaji. Mimi hata kama mchezaji ukiniambia kocha ndo alimsajili, lakini aliyoidhinisha ni rais wa klabu. Kwa kama ambavyo iko timu ikifanya vizuri tunamsifu rais wa klabu, hata ikifanya vibaya huwezi kuziepuka hizo tuhuma za kwamba sasa hivi kiongozi hujafanya kazi vizuri. Hata Madrid inatokea hivyo, yani Barcelona, Man City. Si kila msimu mtasajili vizuri. Kuna msimu mna struggle, lakini hiyo haihalalishi sisi tusiseme kwamba sehemu fulani kuna shida. Wako wachezaji wengi sasa hivi Yanga hawana hadhi ya kuichezea Yanga kwa maana ya ubora. Yaani hata alipokuja Gamondi alikuja hana jina hivyo kama alivyokuja kuimbwa Yanga, lakini baada ya kumuondoa tayari timu imesha set standard. Yaani Yanga ukubwa ulionao sasa hivi inamhitaji kocha wa kipimo fulani ndo anakuja pale. Sio kocha yoyote tu kocha aje kufundisha Yanga. No, yani timu ukishaanza kuijenga, unajua kwa mfano Engineer Hersi alianza kuijenga Yanga. Ilitoka kwenye Yanga ya unga mwana ikaja kwa Yanga bora. Sasa imeshafika kwa Yanga bora, inatakiwa kuwa bora zaidi ya pale. Sasa huwezi kusajili wachezaji wa design ile ile. Lazima ulete watu wanaoendana na ukubwa wa timu yako kadiri inavyokuwa. Kwa hiyo survival for the fittest, ambaye ana uwezo wa kusurvive pale lazima awe fit kuichezea Yanga kwa maana ya quality yake. Failure to do so, timu inamwacha, inaambia bwana wewe baki. Sasa hivi huwezi sana kucheza timu yetu. Ndio maana leo hii mimi na wewe tutakubaliana hapa. Yanga hii ubora walionao
kuna baadhi ya wachezaji wa zamani wa Yanga sasa hivi hawezi kucheza kwenye Yanga ya sasa. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya sasa ya klabu ilipofika ni makubwa kuliko baadhi ya viwango vya wachezaji. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Nilikuwa na Chisano Jeiara, jina langu ni Abdallah Shaban Mbegu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.